Mwana
Jodo mdrezeke mba lazima mjue eliri mtuwao ndahoni hunu hendao makazini haa ya joma liza insha Allah ta'ala mga jale ajia hunre wanaba ya fanye jazinu nga rimbali yao na realizi hui majana ma randaru sham ujo kausihema rashino mshuwara ujo nikiwa realizi hui mengo mitana vahemba ba Rimnike realizu hima jana matanu na mengo mitanu. Ne mta umilila mwiyo na oiza gaza oila insha Allah ta'ala. Izonzu habari ribali yawe mwana urohonda ni mwana. Marhaba. Shukra. Kenaudi. Ena. Mbloga nungwa sulihula. Haji Muhammad Yusani. Itakila yule. Kagla. Towe jara. Kanapea. Dayo. Towe jara. Dayo. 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 Ragauchi. Kizungu ndo alhamdu. Ah, songo zola. Maji mabadi jage la humne mumpare hapa. To. Sasa mabadi. Hala kama ni gumu. Ngauri. Ngauri. Bismillah. Ibada kwa kwaisa hu. Mani wa sam. Bismillah. Njo suba ni baba msi. Bismillah. Yezu Mungu ndio jala wa shule na kamwe hapo wazee wa. Sasa wewe suja. Samani. Ewa. Suja. Ya yule hadith. Ni hadith. Ni wasi. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله شده ني هو مجد ان شاء الله تعالى وباكي وا وذوني كمو انز وكنا وارزك بابا واتي تعالى سيبو منا برند ايتوا داهو وهبي داهو يبوتو يمكن اتميس اتميس Wacha wanamu wasi uha watu wa kutu.
Yeah.
عبد المهدي من نوازي نانا حاجي منيتاب
Masafanga haswa, baiti ya domba
wazee watu wa baraka wa mji wa Tumapa. Timisiwa ni tena na wakala. Nimala hukume na maili. Shanga mjua ukaya. Ekambu haru majunge. Mjuto sana hende. Abonge timisiwa manu. Timumane leda hola uziyo. Yada waju ikaone azaya. Uze shifurila. Timu timumane leda hola uziyo. Yada wambani ikaone yodo hazalwa ibi mpumoyi. Baba, wanu mwana mbanjiri mambe nuka alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nandabo, imana uira kamta hata wa mnazi. Rambe miyadina sina wada wa mnazi. Mjezi mgu ya jailia, yari hundi sana mmo. Ramba ye miyadi hata rawasumile wa mfubili. Ajabu da asmani na bila zabu wa bani mbe nuka alhamdulillah wa ta'alabina kwa ta'ala nazi. Mwenyezi Mungu, yari wade sana mwara baro. Rizi tumizi ule yodo tiofa. Abonge kwezi. Wawziyo wazae manawoi. Wazukuru wabanu emisu mariai. Haukaya bila zabdu hamba haukaya hajuhula ni mseba bana. Hajuhula ni asumana bana. Hajuhula ni mdoma abdala. Ye mana mana mshuwa emida karibango. Ye mana mana mshuwa amada mhari. Ye mana mana mshuwa bakara mshida. Ye mana mana mshuwa jabaya amada na maswabu. Mana mana bakara. Mbwa mwenda mbeboni. Ibadi yamu Aba hainu harmale da hoilo Anuobu wa hafa Chalambari do wafungua Heze njema zahao Yode manari wafunguao Deze njema ikao Wapazifaya Aba haye yezi ni kwa himida karibangwe Nambakara mshinda Namada muhariri Narintili Nadigalo, nasumana mshinda, nimana mazuki wangu kamali ali, nasuma ilali, na hamada josi. Waono wandu, walo nale da ulawzi wa baha, walirandi yao. Hebora wasfigi ho jumbe, lamdambani, bandabo masada kajuya jumbe, bandabo wakufundi wala lao, nesa la matendere lao. Wafula na mashia wali yamu, wabesha hautiruwa hati. Wamba hajai kwa nisa leo, hajale oye mdo henda na siti wedi. Yemda henda na siti wedi ino. Usufu Muhammad Salih, ujulano haisini ya makote. Oinde mdo henda na siti wedi. Basi kwezi ajabu bakari, hama ukange ni pishe nukujana na kumeno uja. Ya kumeno mjando shingo shamaele yuheri kure rita tema shuja uye ya ito hendo da hamnazi la ringo wako pe ujina ya ujimela mbamba mchongi na tinga miwano amiti hewa da hamnazi mwajuwao wafumula vano kwa bayangu wanisa mtashua mweva namba mweva namshida mweva ima namana mshua hao mbaba hangu msamlaraha Haseda madi, na umura shuma. Kwa hondo ananashi wakwane manani. Ye madi ya abo hindi. Uwandu wawu, uwanduwe mahaku. Haukaya, waroha, wakaundu gaza la usufili joni hama. Hauka usufili joni hama ukaya badaramba uwanzani. Kana hindu tindoga manuo. Shenga manuo mindu midziro no kaleti wa mduka tuhua nemtsidza kongo wa mndundabo sheka utsahamuru huno tuhua zinga onga zituha usawia tauna uvatano mumbizo sawa zondo zishungo za mduka fuhua basi bwana ndale hamnazira onda ondara muri la resala ma ramambia amangena muone embehemla wa mwenya husa mumwambie zi habari hizo
Vaimu nyamsabora mandia, amagena badi he telefoni manga, mandie majili saidi. He telefoni di amanga, yambia majili saidi. Vaimu majili saidi voya ambiwa, amagena nikawe jau, ni telefoni pari, ni pari hami umamini na Muhammad Mbae. Ni wambia zenobozi, katika na telefoni ya jibane mzee, unaramuni de anandia. Masiwe wa para wa pia onwao walikubali hata hivyo hata leo mwezi wa jaiya ndio harme bila ritinje mana wa ikaram mpisha mtami mlima mdada hata leo hajabana da amonge wa mdambani ikaoni ora sema na hoyi wala karibamba mwinyi na mdoma shuma na seda amadi na mshinda mvuna wandu wa waba wari hatisa wandu wandu wa jende rudu hadisi batimana sana ngea bae zino na honi hongo na haja buda asuman na haji jafar na haji mbaraka mbavu na haji muhuidin wawondo wandu wano wari male da wari tuda mnambu wana ya bonga buwana hao haja bubakara atuman ya bonga buja bundo maana ya bonga bwe mana mana mshwa hao Muhammad Tabibu waondo wandu abaha ali tabibu wano hari malida wani baba shahiri ujohoma baba shahiri baraka ndema omo kuza onda bubakari ambahi hambe mana woi hamba kaisa kaisi isha kumuni mamiri maisi hinde sheta wana miri tulilero omo wako penaona mali mshaka manjomahu mbale ndonga baona wani unikiwa mazimeti Baye masimeji wa lona hodi unu Na telewa ni selita bibi Na mekinu Na dashe bilaza Na usufaa chambaye Na linda bibi Na hodi masimeji Wa noman Nuwasaya hapa linda huku Msina ushinda Nuwafungo pia pia Aukai mana mami ni mimi nolafu mshizi wa rumiko mlaya Anjwa hanzi Minsi namba nukona isho Ako genja dojwa na vieshi arabu Jalika usoma Ngezi jala shizi mjalika usoma Ako genja majime shi marahaba Wada wa nasa Mime shi marahaba Wada wa nasa Ako genja Uliho Doandu wa rumoda honi unu Noa baba Wanarifu mwa jomba Noa na Aba hanga reje uwa baba Basuwa baba waya unjilenda holinu Watendelo ni mze wa hatu almarimu tabibu mfulana Hajwanda honi hunu hazaya halele haloza Hakaware nge marithi Hanika hajijamba iburwa Hajijamba hajamanu Halola hazaya halele haloza Haba hangu karamba yoda honi hunu Daina tabibu mfulana Warudi wakauha. Warejei. Hajijambaye ambaka mtore gemana mana mshwa hangu Muhammad Habubu. Mjeni mlozema na mbu na mzoda wani mbunenge. Hajange vana. Ya bongabo Abdala Swali. Mwodi alole sada. Ya bongabo. Haji Abdala wabaya. Mada Habubu. Karimanzao. Ha? Yabongabo ulambaba hangu madhabu baraka wanangu joho mabala Yabongabo ayumba ikawa wone mdume wa hema na mana mshwa hangu vaina bamdo homa uwondo mwono mwene wa madhashu na zabaraka Yabongabo Abu Dahada muyazaliwa hama mji wa Qur'an mbabasi nina Niko ni mwa baba watukufu waloda unihumu na hali vipi enu ulaya Yaji uvimana ya lulua Bahi kwezi Kwa shikwale loo Nwandu wanruma
wanandia ni heze mnaji imbo shandu kareti na leji. Haukawa namba ni heze mana oi. Leji mbola ilenga. Hauka ilenga. Waza la wela nisali. Basi mbanta wana, akanzaru mezi ya mita mihuli. Hende hao nomali mwama meoka na mazundu mezi. Mama angenda rume. Shangazo utaheda ujo utingwaji mbado njoka mafaka nawe. Eka ulenga ata kujali hunda, nduka terekea. Hazungulia, hata kaja hunda babahari. Hajamu waka na umu mbanzi ya lowe la misa mwende wama ilenga mwapu wa mnada umushu. Utuenda nene na taheyo ndio la hii. Harudaro. Hazungulia hata kaja hunda babahari. Hareje, hendo haruza ilenga ene hamani. Basi wenda amambia, bahaya kahumwezi za lejimbo, ilo niloni hezi za we mana, weyaja hunu jumbe mdambani, no jumbe lauzi. Amba ye mfumtani ya umwa hajunga, ya hawa lepe keto li juha, jumando rijo imba le junga, usi habibona na boshijio, watanga nye magora wa resiwara, wamba le orita zimengala wana ritinze na renge wa kope. Enabone! Mangala wama jopa yoke tesa, yo mashashima ukakelo, ye kabo iko juu yoke risa, yo kanzo rubi marufa na mani. Basi rihonde mbulumbulu kambi mindambu, rihonde msaturula miswahafu, aru wale msahabahara, ale mima gada gada waza waza, ate hea ashe usha wananya. Bahembila za mamba ukangeja razi hukume na sadaka, bako waza mba latufanyiwa. Kwa mba geha na nantashe mapebudu, itulane tsa ula ubiavu, ni hojo remo male ya mbajini. Gena tashasha shawalisa jamali, na mafuta kuya timezelo, na inguse rashi shafane nkado. Mwendevo nyuma mjinjo mani yabo, wogo tirimo msihiri, wofukuka likoka liweza tanda balawa, mduka bani ambango yari kwa yode manare na itante. Wena mwane, itante ni baraka. Hauka itante ni, wole fukuka likoka liweza tanda balawa, mduka bani ambango yari kwa yode manare na itante. Geheli sikasizo hatu sahatu, netaka miru ama hanko choni, ama wano ziwanu wano wano. Zikalwa. Ama ngepwa ifi ya upena bida mdanda ya, upe chimba la mafura ukaze, ilonde la hemu katipa sinu, abonda urasa mwono na reka usufa mshangala. Urudu kwa ifi ya upena bida mdanda ya, upe chimba la mafura ukaze, ilonde la hemu nungulu kabimida. Emanimi ya ata hendo la inu, angu haa mahame. Kwezi. Watu kufuwa nduma banu, uwamba niveshi marhaba. Uwamba niveshi marhaba. Uwamba niveshi marhaba. Haukaya, ema na woi wakope. Kwezi, bada haloda wa mnazi. Nene rika humdenga, malati wafungu wa malibu wa madambaya. Ha? Haukai kwa male hawa na zioni. Mishio, avokarja jundu hamba ramli. Rika ufumba ramli, rike karende wa hawa na zioni. Kwezi. Arafungu wa male baraka hauka waundu wakane ya embe wakaulisa na waulisano waibali ya waja wakaulini kasi wauzio mbujo jailia rieshi tawani hata hali na sinao ritido mana mafaizi joka wende mana mahema na joka wende mtaze ngarijo wa mjonu gana taaya umulki ya meka mwalezi avonge kwezi wamba nadi ndule mewa wamba nadi ndunja hadi waza satimu mbani ukabinja soma bahimu abonge mada shewoi uliondo mwendo manga hai yende ya tumenga zija no wananya neheri ya jeleo ya jaimene no wananya ya jema na heda honi ya abonga rijuwa ukaya inga zija kami yu munu ni hai shabinti na ushulu watu wafuwa pia Yabo hei ni mbikao njashira na mzukumu vanu, ya tabi yabo timoni ya haa. Yabo ndeli hino ndeli fahamu, hauko wazema tukwamba ukaya, kaza yabo, bango ninguhi ilime. Abonge kwezi, uliondo mzio wa hangu, ribesha mara haba, ribesha mara haba, ribesha mara haba. Bahimu waza mabana, umshubu ningono. Bahia kaulo zema nahi, weya mloza, wanuwa kaure malibora. Bahimu waza mabwana sivari ya kaweza hama mada shabangu kwa sabari ya hezi. Amba ye msa sasa anje mane mziani mbaji.
anda ndo mkena mwiso mwema mbuna nze utwebua haja wangu mbisonare amo ile chivo ilo manda chumujo ni heza ama inuwe kano waremole sandi ukahe mbuna nze utwebua haja wangu mbisonare samze shefungila zaana ndia ukaya bade mana hajoju nde ngandori mbisi sezi unga jolo ajolo lima hauke kamna nedaola chumbe ndo ni kwa zinunga hajoju lima basezi unga kupeza mbae tambwe anikazi unga zini, chaamba nito zifubazo hansi. Haukamba ni mwende dukaya, eshunga shahandani. Eshunga shahandani shihamba chini. Ilondele jina kalima. Mamunga mwambu mshamba ni mshanga maukai mana woi, omda unu, omda olima, ni mtindele jina kalima. Eshunga shavili, nda vanda abu. Isho shi haitana mzini. Isho kasi jaho na honi hunu ndabu. Nana wewa wakuja paroka nisi. Yeshunga shararu ndo mlima kali. Zonde zehote za mbaju. Yema nana kema kibideni ya joli mahunda honi. Ujo ulao kwa kana mroha. Yeshunga shane ndo busani. Zoya nisanga zidodi imu nana unuhoza nana unuhoza. Unutido busani honda honi hunu. Unudo jumbe sha unutido busani. Nishunga satanu ndo maji tonu. Tambani wa bebo maji mshanga maa. Bunu chido maji tonu kuna hunda maji tonu. Wajuna honi la mnambani. Wajuza mbakari. Na halisaidi. Ha? Na hajabunu. Waundu anuwa roze na zoda honi hunu. Mwashangiri honi mzeshe fumbila za naritili. Ni mwana hao mze baba mshinda. Amo ujoti wakalimini. Mabonge kwezi, shawambani wande ukaya, eshunga shahandani wani wahunikasho, mjodo henda nadi, uwe mani. Eshunga shabili, rehemani. Eshunga shararu, mahabani. Eshunga shane mbaze, abu ya funga jauka na ufungu. Kana uro honda ufungu. Kwezi, hini kwezi wasulisheri sala inu. Zambe za mzazi ya nambia, zamba izo mbaba amba nilisi semana, na mkeradi, rikaze yavo, hivesha marahaba, hivesha marahaba bade nongwe njema. Hivesha marahaba bade nongwe njema, hivesha marahaba, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala, wa barakatuhu. Mbazikini kini kwa chate? Mbazikini. Hei wa marahaba. Zinikuwa wakala banu, miajila ni mshanga ma, na Muhammad Musa ni mambieni ukaya ekari swali ya dhuhuri na rijuendo hahema na Muhammad Musa wendera mwenele echa ya hema na hukima na kwa tutaoni mwini mshungu mwini kwa nizabadu shabala bada zidaniwe haja hama ukaya wana usanisika ujiwa hama ukaya bada ukaya bada avance, avance, avance. Avance, avance. Il faut manager. Manager. Je ne sais pas. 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 Bodo film no no na na watu tsaba ndio ndio na na mina manadi wende wende premier na ndio ndani ya sote wanza na ndio ndani ya sote wanza na ndio ndani ya sote wanza ewa baraka
same jibiwe Oh,
shughuli lazifanya zoti pia kar jahure mavuna na hume swale na silika na toma njema ukariba hundu fedha ya shikomori ikayao ruru ya liziwi shirini za mapesa kwekawe ya ukari japaro shindara ya parisa na adhimari shukuri ye za nema za mungu garikazo ya hapo kwa shirano wakali zizi wa shirita kia mungu baende mweza chawa